Hapana. Sitafanya. Nitafanya ile Mungu ameniambia nifanye. It is very hard. Si nimesema nitampa yule mama pesa aende afanye nayo biashara. Wewe unachukua pesa unampa mtu ambao umjui, sisi tunakuomba pesa utupatie. Nikiwaambia vitu vingine mnaweza kushtuka. Wewe unajua hii Mombasa nimewahi baki bila, hakuna mahali naweza nikaenda. Hakuna mtu wa kunilipia karo. Na ninaishi na mzee ambao sijui kwake na kijana wake ambao simjui ndiye alikuwa amenihost. Chakula ni yeye, mavazi ni yeye. Hata nitamtamani, nitatamani nimtafute Ukunda. Kila kitu mahali pa kulala. Nikiwa nasoma hapa college, anayenisomesha simjui, anaitwa Matthews Maleke. Pasa, kulikuwa na watu wanakujua. Walikuwa na pesa. Walikuwa wapi? Wewe ulizia, ulizia tu utawasikia. What happened? They never had time with me. I go through a lot because of this gospel. Mtu anakuandikia message, wewe si ni mtoto wa fulani, ni wa ukoo wetu. Mbona tunakupigia simu na uchukui? Ataki kujua unahubiri, ataki kujua unafanya nini. Wewe anajua wewe ni mtoto wao. Niache gospel nianze kuwagawia watu wa nyumbani sadaka jamani. Unagawia wale unaowajua na wale ambao wanakuja wanasema walifanya kibarua fulani, tulipe pesa hii, kama hutatulipa tunakupeleka mahali fulani. Yaani watu wame ni kunyakua. Umesema vizuri, ni kuteka nyara. Haiko. Itaenda kusaidia wasiojiweza, wamama wajane, wazee wakongwe, wagonjwa, watoto wa shule wasio na karo. Heri kubaki peke yako na Yesu kuliko kubaki na watu wenu bila Yesu Kristo. It is becoming too much. Ukiona nimeongea imelipuka, inanizidi. Kile kinachonishangaza, huyu amekuja ni muombe apite mtihani na huyu. Wale ambao wanatoka kule nimezaliwa, anakuambia si unipe pesa kidogo, nyumba yangu inavuja hapa. Mwingine anakuambia sina chapati, si unipe. Unamwambia jameni, hii si biashara, hii ni kazi ya Mungu. Wewe unapeana chakula huko, si utuletee huko tukule. Hapana. Najua mwingine anasema ukifa sisi ndio tutakuzika, uache mwili wangu huko. Kwa nani amekwambia uchukue mwili wangu? Aliyeumba anaishughulikia. Nani amekwambia ninakufa kesho? Leo unaweza kukaa hivi ukajiuliza, utajibu nani na utajibu nini? Kile kinanichoma ni mtu anakuandikia message, utaki kunipa pesa na unampa benihini milioni 14. Hawaoni yule ni mtumishi wa Mungu. Alianza kabla sisi hatujazaliwa. 1971, where was I? Mamangu hakuwa, alikuwa primary. Hata hakuwa anajua mwanaume ni nani. But Benin was preaching, he was healing people. Mimi ni muone kwa macho, achange nikiona. Erika, kanisa langu lianguke.
kile niko nacho nimpatie. Mafuta yaliyoko ndani yake yanaweza kuinua kanisa langu. Heri kanisa langu likwame, Mungu wake akona uwezo wa kuinua hilo kanisa kiuchumi. It is better my church to collapse because of lack of money. And the anointing in Benihim is able to raise my church back financially. But I will never allow such an anointed man of God to ask for money in my country to pay for the debts. We are children of their gospel. They preached. 1963, Billy Graham was here. The year 2000, Benny Hinn was here. Where was I? 2 months, I mean 1 month from high school. A young man, fresh from high school. He came and he preached. Now he's back and I'm preaching. Seeing him, the same person who brought the gospel to me, if I have that money, and even if he asks for more, I would give more and remain without anything. Because of them, we preach the gospel. May God bless him. May God bless Benny Hinn. May God bless those servants of God. Kiburi imefanya watu hawana shukrani kwa watu waliohubiri injili. Amen. Kuna mzee mmoja alikuja hapa, kaketi hapa, akasema, "Pasa, nimekaa miaka yote mimi sijapata. Wataka nini? Nikupe pesa ngapi? 1 million." Naona vile watu ni wajanja. Mtu anakaa hivi, anasema huyo Ezekiel anatoanga pesa, acha niende nitoe zingine. Wewe umekula pesa na mpango wa kando alafu unakuja unataka 1 million. Na sasa watu wananitishia kuenda media house ndio nitoe pesa. Hii hii Kenya hii. Tena wanakuambia tutaitisha magazeti na maredio tukutangaze. Kwa sababu wanajua unajulikana, ndio utangaze, ndio ijulikane, tunamchafulia jina. Ujue mwenye pesa na kusikia tu. Wacha nisalimie marafiki zangu. How are you?